Nem galinha. Unaambiwa kula maisha, siogope kula maisha, kwa sababu maisha nayo huwa yanatulaga sisi. Kula maisha, kwa sababu nayo maisha yana tabia ya kutula sisi. Jamani, tumieni hela, msiogope. Pasua kibubu, kwangua hela benki. Kula hela na bebe. Bwana, unakula hela na bebe. Bwana, usiogope kula maisha, kwa sababu na maisha nayo huwa yana tabia ya kutula sisi. Kwa hiyo tunakulana sisi na maisha, tunakulana. Unaogopa pata vihela vyako, unakuja kupolwa na majambazi.